Mkubwa. Oh. Karibuni. Asante. Marahaba vipi? Salama. Karibu. Karibu. Marahaba mzima. Jaba. Salama. Karibu hapa ndo nyumbani, huyu ndo mama yangu, mama. Huyu ndo mkwe wako. Ulikuwa unanisumbua, nataka mkwe, nataka mkwe. Huyu hapa sasa nimekuletea mama. Ndio huyu mkwe wangu? Eh. Eh. Hai. Oje ni mute dada yako aje muone wifi yake kwanza. Haya mama. Kitutu. Wewe Kitutu. Oh! Em njoo huko. Njoo je muone wifi yako. Haya mama, mbona niita hivyo kama kuna ugonjwa? Umeletewa wifi leo mwanangu. Wifi gani? Wifi yako huyo hapo. Kwa nani? Kaka yako. Kibuda. Eh. Wewe una wazimu wewe. Yaani mimi unanitoa kule ndani na kuja hapa unakuja kuniitia huyu mwanamke gani huyu? Angalia nywele zake. Hizo kope kama amechelewa nyangwanda sijaona. Mimi siwezi kuwa na wifi kama huyu Makitutu wewe. Wewe binti usinichanganye. Si wifi yako huyo. Wewe koma wewe. Kwanza umeleta mwanamke anataka kuvaa nywele zinazofanana na mimi ili ajaniibie mwanaume wangu. Kibuda tuheshimiane. Angalia kope zake zilivyokaa. Mwanamke kachora tattoo mpaka migongoni wa nini? Wewe dada, wewe dada wewe. Nini? Una akili kweli wewe? Tena usinitoe akili kibuda. Kibuda usinitoe akili simtaki huyu mwanamke. Wewe mbona ndani huu unaishi na mtu mimi siongei chochote? Nikwambieje? Umndani mimi ndo engineer. Na engineer kila kitu Makitutu unamsikia huyu? Umeona mama? Nilikwambia Kibuda anapenda kushindana na mimi. Na unajua wapi umndani mimi ndo engineer kila kitu na fight mimi afi anataka kuleta mwanamke. Kibuda nisikilize. Mwanamke wako beba peleka. Ah huyu atoki. Atoki. Wewe simama. Amka. Wewe dada. Ah. Safari mama. Haya huko mlikokotana beba. Peleka nene. Mama leo unakaa wapi unaangalia? Nenda bwana peleje na Kitutu ndio mwenye kila kitu hapa ndani. Nifanyeje mimi? Makitutu. Makitutu kweli umeniachisha mimi shughuli zangu huko unakuja kuniletea kitu gani? Sasa mimi nafanyaje? Ah Makitutu bwana unajua kuendekeza vitu vya ajabu bwana na wewe. Ningefanyaje na yeye kaleta wifi? Ndio maana nikakuita kwa sababu najua wewe ndio. Sitaki bwana mimi. Wewe, umepata wapi ujasiri wa kuniita mimi wifi yako na ujasiri wa kuja ndani mwetu mpeke yako? Afu unakuja wifi yangu Kitutu, wifi yako nani? Sasa nimekuja wifi yangu jamani unaona nimebadilika. Ha, kwa kuvaa madela kama tabia zako ndo hazibadiliki. Nimebadilika wifi yangu, sawa bado nampenda dada yako, nitabadilika kidogo kidogo. Utajibadilisha kidogo kidogo na hizo kope kama unaenda nyangwanda sijaona. Utazitoa hizi hata baadaye utakao zioni. Utazitoa eh. Ah basi anza kufagia fagia hapa nione kama unayaweza iliomo yamo. Zoezi la kwanza. Anza kufagia nianze kukupima tena wifi yako tena. We Makitutu. Makitutu. Ah mkamwana njoo uone huku nishaanza kumpa mazoezi akifaulu mtihani haya tena. Mama, shikamo. Mama, mzima. Mzima za kwako. Nzuri. Shoga yangu yuko wapi tena? Ah, shoga yako naomba msahau kwa kulala. Wewe unapenda kulala? Bado kulala mpaka saa hizi. Wewe Kitutu? Kitutu! Mama! Hebu amka bwana, wewe unalala mpaka saa hizi? Shoga yako Mwajuma wewe ukishafika. Mwajuma. Shoga yangu na mpaka saa hizi unazo nini leo? Ah, unazo wapi mwanangu kalala kitako? Nimechoka. Majanga. Niambie. Oh, shida. Nzuri mzima. Karibu. Vipi Kibuda yuko? Wewe kumuuliza Kibuda leo. Nimemiss shoga yangu. Sina jua sijamuona siku nyingi. Hey, dada koma. Na naume za watu. Vipi? Aya shoga yangu shida gani tena hizi nyingine? Wifi yangu huyo mwanamke wangu. Kibuda. Shoga yangu mbaya wewe. Siku zote unajua mimi nakuja hapa kabisa namfuata kaka yako. Dada koma. Unakuja kwa ajili ya kaka yangu ushai kusema. Mimi najua unakuja unanifuata mimi shoga yangu makubwa Makitutu. Makitutu umeasikia hayo?
kama una haya. Ah, ndo wifi yangu huyo nakutambulisha. Kwa wifi gani? Kwanza kope zimemsimama kama fagio la chuma kwa cha chama. Mimi hapa. Ele sitaki kuja nyumbani kwangu kufanya uongo. Hemu majuma twende. Ah, Kitutu tunafanya kuwai mama. Naenda ndio bibi wewe. Una maajabu gani bwana wewe? Sekelele nyumbani kwangu. Fanya ni mtu. Mbona unapenda vita wewe? Napenda vita kitu gani? Anajibu nini jeuri usho wangu? Unatakaje? Wewe unataka nini wewe? Nataka nataka. Yaani unajikuta umevita. Una haya wewe mtu. Hemu mtoyo shoga yako. Twende kama uwezi kupigana. Nipigane nani mimi labda kupigana na kinyago huyu? Sifanyi kazi hizo. Twende bana. Una haya kope ndefu kafa gio la chuma. Kwenda huyo. Wewe mwenyewe bana. Wewe ndio Sasa mimi na kijiwe ni sasa hivi. Alafu kabisa mambo ya kukaa maskani kupunguza ndio maana mimi naambiwa nakaa na king'asti. Unakaa maskani vipi tafuta hela? Mimi na kupambana ujue. Sio unachukulia mimi labda natoka hapa nenda kufanya wapi ujue mimi na kupambana. Sakapuya, unaenda kupambana nini? Usokuwa na haya. Kila siku kushinda vijiwani mimi naonekana nalea king'asti. Mimi siwezi mambo hizo sina. Kwa nini mimi nafanyaje sasa? Ah, unafanya unaenda kukaa maskani unafanya. Mimi nakupambana unajua siku mambo yako mimi spend unajua ya mimi nitakukataa sasa hivi. Nikatae unakaa kwetu ni shilingi. Kwani vipi ngapi? Mimi nitakataa unajua spend unajua. Nikatae babu unakaa kwetu na nitaje kibesi. Wewe vipi babu unanibabaisha nini wewe? Vipi jamani huyu? Hata majirani wakikusikia watakucheka. Chefu, shoga vipi tena na shemeji? Mwajuma. Leo tena unataka kupigana na wifi yangu. Hamna sijaje hata kupigana leo nimekuja na mambo mazito wifi yangu. Mambo gani? Unauza? Nauza nini nimekuletea zawadi bwana? Wewe Mwajuma. Hey. Umeleta zawadi? Sasa. Zawadi ya vipochi. Wewe Mwajuma shoga yangu. Unaolewa? Unaolewa. Tena nakwambiaje hiyo trailer? Hey. Nataka nikupeleke Karume shoga yangu. Kwanza nataka ubadilike sasa. Ndio, ndio. Nataka uvae mpaka mtaa mzima wa kuloge hapa. Mwajuma una muonekano wa kuwa wifi yangu. Hey. Mwajuma una muonekano wa kuwa wifi yangu. Mwajuma yako shoga yangu. Bado kuna nini? Hamna tena. Ah. Shoga yangu. Mwajuma, wewe unataka kuchagua nguo? Kaa hapa wifi yangu. Wifi yangu nataka mambo yako yawe meupe. Wewe vipi? Wewe vipi? Bora muelewa. Shoga yangu ehe, naomba ufanye msafara mama. Wifi yangu kama unavyomuona pambe anajua kujiongeza. Sina baya. Mwanamke umepooza kama kipolo cha jana. Naomba ufanye mpango. Wifi sina pambamba. Pambamba hizo sina, naomba ufanye kwenda. Kimtafanya na matunzo. Ondoke. Wewe unashinda kujiongeza tangu umekuja hapa kazi tu kutoa macho. Naomba ufanye uondoke. Fanye uondoke. Mume unatakiwa ujiongeze shoga yangu. Ah, kachukua mabegi yako. Chukua mabegi yako. Chukua mabegi yako. Chukua. Eh, na wewe umelala tu mundani. Eh, aondoke. Njoo tumsindikize shoga yangu. Toka. Wewe Kitutu. Nini? Unamfanya nini sasa? Aondoke, aondoke, aondoke. Wewe Mwajuma, njoo baki kwa Mwajuma. Mwajuma ndio mama na wewe. Nakope yani. Atenje huko. Baki kwa Mwajuma. Nani? Kwa niyate mbwana? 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 Kwa ni mina ubaya gani? Kibuda jamani? Kwa niyate Kibuda nini wakini? Kibuda? Utamuelewa tu! Utamuelewa! Uma! Mwajuma! Laleni! Mwajuma ukimaliza utaniye!